Hero command. Wamama! Vijana! Vijana! Wazee! Your Excellency, we welcome you here in Homa Bay. Kama mtu alizaliwa hapa Homa Bay, but I am also welcoming you here as the Chief Minority Whip. But I also want to warn Osoro, vile tunaendelea hapo meleni nitakuwa Chief Minority Broad-Based Whip. Awacha kwa soka wacha. Mheshimiwa Rais, ya wa keluru nyoya na wangiyo. Keluru nyoya na. Wacha nyoya ni dangchanwa. Keluru nyoya. Keli nyoya. Governor, relax and I whip. A whip, okay, a golo ni kanyo mara moja. Olga, me. Me one. Ero, bueno kao. Ah, de uru. Alo. Me bueno pesane, me pesane. Ah, wacha niendele. Alo. Yeah. Alo. Yes, your excellency. Hii nyoyo ndio imeleta shida hapa. Lakini nitaendelea. Jothuru wawachi nwe wachachi alkande. Awachi koso kikawachi. Adwa ni mundunge. Ni president manakani. Nene jaklasa university. Kendo wamiyala kodekiri ya gilaria. E university. Tadwa nyiso uninga ni nani in the class. Gimomiyo nani in the class. Nyako majaber kama iwe ngato anguka nayo. On in the class kosoko nino. We welcome you. What I am translating, your excellency, in English. I am saying that the people of Homa Bay have welcomed you. Awacho kosoka wacha. Wabunge wengine wengi. Haya mama.